Taasisi yetu hii ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, kazi yake kubwa kama inavyofahamika ni kutoa mafunzo, na mafunzo haya ni ya Sanaa na Utamaduni. Na huwa tuna mafunzo ya kozi ndefu ya mwaka mmoja wa certificate kwenye kozi mbalimbali za sanaa, lakini pia tuna miaka miwili ya diploma kwenye sanaa za ufundi na sanaa za maonyesho, lakini kwenye utengenezaji wa filamu na vipindi vya televisheni, lakini pia kwenye utaalamu wa wa kutengeneza muziki, music production. Lakini pia taasisi yetu tunatoa kozi fupi fupi za aina mbalimbali. Na hizi huwa tunakaribisha wasanii na vijana wetu wengine wenye vipaji vya sanaa kuja kusoma hizi kozi fupi. Zinaanzia wiki mbili, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu mpaka miezi sita. Na hizi tunaziita ni kozi ambazo zinatengenezwa kutokana na mahitaji ya yule anakuja kujifunza. Mfano, kama mtu anataka kujifunza kupiga gitaa, basi akija hapa tutampa mwalimu, atamwangalia kiwango alichokuwa nacho, basi ataanzia hapo na watakubaliana ni muda gani aweze kufanya hizo kozi. Na mara nyingi kozi hizi huwa tunapenda zifanyike wakati wa likizo, hasa kwa watu wanaokuja kwenye makundi makubwa. Mfano likizo hii ambayo tumeanza mwezi wa pili 2022 ambayo itakwenda mpaka katikati ya mwezi wa tatu, tuna kozi za makundi makubwa mawili. Moja ni kutoka Kanisa la Waadventista Wasabato, wameleta washiriki zaidi ya 60 na kuja kujifunza aina mbalimbali za muziki. Kuna watu wanaojifunza kupiga nani vinanda piano kama hivi, wengine wanajifunza kutunga muziki, wengine wanajifunza kuongoza muziki conducting, wengine kusoma hizi nota za muziki. Lakini pia tuna kundi lingine la wasanii ambalo limefadhiliwa na Tulia Trust. Nao wanajifunza kozi mbalimbali hapa kwetu. Na hizi kozi zimeanza wiki iliyopita na tunategemea zitakwenda mpaka mwezi mzima. Kwa hiyo na nyuma yangu mnaona wengine wanaendelea na kozi zao za muziki, wanajifunza kupiga kinanda. Na basi tunawakaribisha Watanzania wote, vijana wa Kitanzania wenye kipaji cha sanaa na wanaohitaji kufanya mafunzo waje hizi kozi. Sisi kozi fupi tunawakaribisha wote, kwa sababu tunachoangalia ni mhusika anataka kujifunza nini. Tunamtafutia mwalimu au walimu wanaendesha hizo kozi.